No, as far as I'm concerned, Mr. Seed ni CONMAN. Hata ikakuwa bibi yako hawezi kuwa dawa ya baridi. Dawa ya baridi nimesema na nitarudia. Will Paul ni star kwa kupoteza watu. So mimi siwezi ungana kwa kupoteza watu. Unamaanisha nini? Will Paul ni mwizi. Aliiba pesa za kanisa akaenda kwa club. Bana, mambo yanakuaje? Mimi wananiita presenter bwana, hapa ndipo. Karibu sana kama ndo vipi unafika ama kuwasili hapa. Hapo jana Daddy Owen, msanii wa hapa nchini Kenya, msanii ambaye anafanya kweli katika nyimbo za Injili, alikuwa ni kama vipi anazindua album yake ambayo kwamba anaita Chapter 4, au sio? Na katika hafla ile ama katika uzinduzi ule wa album yake, wasanii mbalimbali na watu mashuhuri waliweza kuhudhuria kuona kwamba siku hiyo inakuwa ya mafanikio na siku inaenda kama ilivyopangwa, au sio? Watu ambao walifika pale kwa wingi ni wasanii, na watu pia waliweza kufurahia kuona kwamba wasanii wa gospel wameanza kujitokeza kuona kwamba Injili inasonga mbele, kwa sababu Will Paul anatarajiwa kutoa album yake very soon, na Mr. Seed tayari kama vipi alikuwa ashazindua album ya kwake, na hapo jana Daddy Owen kaangusha album ya kwake pale. Na katika uzinduzi ule basi tulipata kuoji ama kumuoji bwana Ringtone ambaye anajiita chairman wa nyimbo za Injili ama chairman wa gospel. Tulikuwa pale kwa event ya Mr. Seed, kulitoka drama yako na Bahati. Labda shida ilikuwa nini? Because tuliona Bahati alikuwa anataka kupiga kidogo, pia alikuwa anataka kumpiga. Hapana, Bahati alikuwa anatafuta clout na mimi. Unajua mimi nimekuwa jina yangu ni kubwa kushinda ya Bahati. So Bahati alikuwa anajaribu kujifanya maarufu na jina yangu, na unajua alikuwa anajichocha, kuna pesa, sijui kuna nini. Na unajua pesa hazipigi kelele zikiwa kwa mfuko. Maisha yako venye unakaa tu, hata sura yako venye unaangalia venye mimi nakaa, inafaa kusema kama uko na pesa ama una bro. So Bahati anajaribu kucompete na mimi. Na unajua sasa si wasanii wa gospel to compete. Si tuna represent, so ndio shida. Ringtone pale aliweza kuzungumza mengi, aliweza kufunguka mazito kuhusiana na wasanii wa nyimbo za Injili, hususan ama kumuhusu Bahati, Mr. Seed pamoja na Will Paul. Kama vipi Ringtone aliweza kumuita ama yeye anatambua Mr. Seed kuwa kama CONMAN, kwa sababu anasema kwamba alipewa hela nyingi siku ya uzinduzi wa album yake pale, na pesa hizo hakuzitumia vizuri, na pamoja na hayo kusema kwamba anarekodi nyimbo na wanawake ambao wako UCHI. Anyway, hebu tusikize kanda hii ya video ambapo Ringtone alikuwa anazungumzia kuhusiana mambo haya, au sio? Hiyo album ya Mr. Seed iliweza kufanya vizuri kabisa kwa YouTube, kwa Boomplay. Your take on that? Album gani, ya gospel ama ya dunia? Album ya Mr. Seed. No, as far as I'm concerned, Mr. Seed ni CONMAN, kwa sababu alituita sisi wote, tukaenda emotionally venye Daddy Owen ametuita leo, tukaenda kusupport kazi ya Mungu, tukatoa pesa tukifikiri Mr. Seed ata invest hiyo pesa kwa kutoa nyimbo za Mungu za kufanya gospel ingare, lakini Mr. Seed alifanya kuchukua ile pesa yetu akaenda kushuti nyimbo na wanawake wako UCHI, wakisema kwamba sijui tu wanawake ndio dawa ya baridi. Lakini as far as I'm concerned, dawa ya baridi, unajua anadanganya watu na si vizuri. Dawa ya baridi, kunywa maji moto na ndimu. Dawa ya baridi, tafuta makaa, tafuta kuni, washa moto. Hiyo ndio dawa ya baridi. Na nikuulize pia kwa hiyo ngoma ya dawa ya baridi, tumeona couples wengi wameweza kufanya hiyo challenge hiyo ngoma. Mbona wewe hatujakuona na mpenzi wako labda, ama bado uko single? Sasa ndio nimekueleza, mimi siwezi yapia kwa vitu za conmanship. Mimi si participate kwa ukora. Dawa ya baridi haiwezi kuwa mwanamke. Hata ikakuwa bibi yako hawezi kuwa dawa ya baridi. Dawa ya baridi nimesema na nitarudia. Dawa ya baridi, kunywa maji moto na ndimu, kunywa chai, kunywa kahawa. Dawa ya baridi, washa moto home, washa jiko, weka hita ya stima. Hiyo ndio dawa ya baridi. Ndio usipate pneumonia. Kwanza hii kipindi ya COVID. Yeah. Ringtone, unajua there's some incidents ambazo happen in your life, and umepatikana in so many accidents za gari, tunakuona umetupostia, but we thank God you're okay. Lakini kuna watu ambao pale kwa Idgobare tunaona wanasema you're doing that intentionally, zile gari umeziangusha mwenyewe so that you can be paid by insurance. Is that true? Edgar nani? Edgar Obare, a blogger. Wale ambao wananichukia sana hii town ni mtu kama huyo. Sasa sitaki kuongelea mambo ya adui ambaye anakuchukia.
Anaweza ona leo uko na homa, unasema niko na homa. Anasema unadanganya, unataka watu wakuhurumie. So mimi sitaki kuongelea mambo ya mtu ambaye ananichukia. Nataka kuongelea mtu ambaye anafanya biashara yake. Mtu ambaye ako na chuki na mimi, so hawezi kuwa ananijudge the right way. So honestly, before God. Yes. Okay, kuna hivi ulipost screenshot eti Edgar alikuwa amepost. Hapo tuko Edgar. Eti ulikuwa unaitisha dem video akitoa. Ni ukweli? Unajua niliona tu niweze kuonesha mafans wangu vile ambavyo watu wanashuka chini ama wana stoop low kuweza kutafuta cloud. Unajua hao vijana wote mmewataja, hawa kina Edgar Obare hawezi ishi bila mimi. Unajua lazima wataje jina langu ndio waweze kupata cloud. Kwa sababu jina langu watu wananiheshimu. Kwa ukiangalia wasanii wa gospel nimeanza kuimba kitambo. So akina hao vijana mmewataja wote, hao wadogo. Edgar Obare anaishi kwa nyumba ya kukodisha. Sasa mimi ni mtu anatafuta clout ndio aweze kupata pesa ya rent. Maybe ilikuwa imefika tarehe anadaiwa na mwenye nyumba. So anatafuta clout, watu wa post apate hela. So mimi sitaki kucompete na vijana ambao wanatafuta pesa ya rent. Mimi sitaki. Okay, kuzungumza kwamba Edgar Obare anaishi kwa nyumba ya kukodisha. Juzi tumeona kwamba ati umetolewa kwa ile nyumba yako kule Runda. Ungezungumziaje kuhusu haya? Unajua kila soko iko na wazimu nyingi. So si kila siku moja ukienda sokoni wazimu akiongea si lazima ujibu. So mimi nataka kuambia kusimkuje kesho asubuhi muone kama sichi hapo. Karibu kesho chai asubuhi. Unajua kuna vitu zingine hauhitaji kutoka. Ngoja nikuulize, mtu akisema wewe ni kichaa, lazima utoke kuambia watu baadhi mimi si kichaa. Si unaendelea na maisha yako. Mimi naendelea na maisha yangu kwa sababu maisha yangu yako ya mahali yalikuwa. Unaelewa? Majirani zangu hawaja complain. Naam, kama ulivyosikia pia Ringtone mwenyewe pale aliweza kusema kwamba Bahati anatumia jina lake kutafuta maarufu kwa sababu yeye mwenyewe anyway, mimi sina mengi ya kusema. Kama ulivyosikia pale kwenye audio ile ama katika video ile, uliweza kumsikia bwana Ringtone mwenyewe akizungumzia kuhusiana na mambo hayo ambayo kwamba alikuwa anazungumzia siku ya jana katika uzinduzi wa album yake Daddy Owen. Shukran sana kuwa nami, shukran sana kwa kunitegea. Kama vipi tunasema, we will keep you updated. Make sure you don't forget to subscribe, like and comment. Au sio? Wananiita presenter Obaye, and make sure una subscribe. Au sio watu wangu wa power? Signing out, so peace.